Show yako ya mtazamaji wa kikapu kwanza, tumeweza kuona games zimeweza kuwa very competitive. Zimechezwa game 15 weekend hii. Katika game 15 tumeweza kupata washindi 15 katika game hizo na losers 15 katika hizo game. So tuna expect next week performance inaweza ikawa ya ushindani zaidi kuliko ya wiki hii. Kuna baadhi ya games zimetokea kwamba kuna teams zimeonyesha uwezo hali ya juu, timu nyingine zimeonyesha udhaifu. Kwa mfano kama timu ya Oilers imeweza kuperform vizuri mno kwenye game mbili ambazo imecheza kwenye weekend hii. Kiasi cha kwamba wao wanacheza, wana control game jinsi wanavyotaka. Wana control pace, wana control flow, wako aggressive, wanacheza, wana enjoy, wana have fun kwenye game yao. While opponent wake anakuwa hachezi kama ambavyo wao wanaweza kucheza, kwa sababu wao ndo wanakuwa na control flow. Hiyo imekuwa ni nzuri kwao, lakini pia tumeona Savio wameweza kucheza vizuri mno kwa game ya kwanza against Youngsters. Wanaanza kwa kusuasua, kukua kuna ushindani, lakini baada hapo mwishoni Savio wakaonyesha maturity hali ya juu na kuweza kuperform vizuri. Pia JKT wameweza kucheza vizuri mno, kwa sababu game ya kwanza wamecheza bila ushindani. Game ya pili Jogo ametoa walkover kwa JKT, game zilichezwa tulipo, na JKT pia ameweza kuchukua game zake zote mbili weekend hii. To expect makubwa next week. Soon utatumiwa ratiba ya nini kitakachojiri wiki ijayo. Ukizingatia ratiba imeweza kuchange kidogo kutokana na mtafaruku, kutokana na changamoto ambazo zimeweza kutokea siku ya leo. Siku ya leo ya Jumapili kulikuwa kuna shida baada ya kufika saa 10 jioni, game ya wanawake ambayo ilikuwa ni game ya 4 ya Lioness versus Ukonga Queens, na game ya Pazi versus Kurasini Heat. Game ya Pazi versus Kurasini Heat according to ratiba inaonyesha kwamba inatakiwa icheze saa 10 kamili, lakini game ya Lioness kutokana na mtiririko wa games zilizokuwa zina flow imejikuta kwamba saa 10 kamili ndio game inaanza. So ikawa ni mtafaruku, Pazi wameingia na jezi uwanjani, ikatokea shida. Karibu uone nini ambacho kilikuwa kinajiri na nini kilichokuwa kinatokea, na ukimsikiliza kiongozi au point guard wa Pazi akinena kuhusiana na tukio ambalo lilikuwa linaendelea. Kuna kiongozi Sisi wokova yetu rudishwe cheze kwa nashale pale. Hey.